Nawaza mimi kama Makenga sipiganie shida zangu binafsi. Napigania shida za Kongomani. Kama shida za Kongomani zitakuwa zimemalizika zote ambazo tunapigania, kubaki shida yangu binafsi, nawaza itakuwa ni kujidanganya. Ya pili, sijui kama Kahonja au mtu gani mwenye kwa nitafuta kunishika. Mimi nipo. Akoja nishike. Na hakuna nchi nitakimbilia ndani. Mimi ni Mkongomani, tabaki kwa Kongo. Sio nitakimbilia kwa Kongo. Sisi hatujapigania kuingia kwa jeshi la Kongo. Yaani tuliwa kwa jeshi la Kongo tukalitoa ndani. Hatupiganie kuingia kwa jeshi la Kongo. Sikilize, usikie vizuri.